Mwaka huu usiongelee magonjwa, usiongelee madhaifu, ongelea uponyaji. Halafu usiongelee yale ambayo shetani anaweza kafanya, ongelea yale ambayo Mungu anaweza kafanya. Unajua, unapoongelea yale ambayo shetani anaweza kafanya ni kama vile unamuinua shetani. Ukiongelea yale Mungu ambayo anaweza kafanya ni kama vile unamuinua Mungu. Kwa Biblia inasema mtu akininua na mimi namuinua. Kwa hiyo mwaka huu usimkuze shetani, mkuze Mungu. Sikiliza, maneno yako ni kionyesho cha wapi moyo wako ulipo. Biblia inasema kila mtu katika hazina njema moyo wake hutoka aliyo mema, na katika hazina mbaya mtu hutoka aliyo mabaya. Na Biblia inasema kinywa cha mtu hutamka yale yaujazayo moyo. Kwa unapoamua kwanza kumwongelea Mungu na ukuu wake, Mungu na nguvu zake, Mungu na uwezo wake, ni kwamba ndani ya moyo wako unamfanya Mungu awe mkubwa zaidi, unamfanya Mungu awe anatawala zaidi kwenye kila eneo la maisha yako. Acha kuongea kama mtu wa kushindwa, anza kuongea kama mtu wa ushindi. Lugha zetu zibadilike ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo tusiongee kama vile wanyonge, tusiongee kama vile watu wa kushindwa, tuongee kama vile washindi. Tunashinda, na zaidi ya kushinda, katika Kristo aliyetupenda. Waraka wa kwanza Yohana sura 4 mstari wa 4 anasema, ninyi watoto msiogope, kwa maana mmekwisha kushinda ulimwengu, sababu aliye ndani yenu ni mkubwa kuliko katika dunia. Anasema mmekwisha kushinda. Kwa sio kwamba tutashinda, tumeshashinda tayari.